Jambo kanisa la Mungu. Jambo. Tunashukuru Mungu pia kuwa mbele yenu. Na tunafurahi kuwaona mkiwa na chauku ya kupokea neno. Amena. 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 Amen. Leo nafikiri tumeanza semina yetu. Yeah, we are beginning our seminar today. Na nimesikia kwamba fundisho letu litakuwa kwa ajili ya kuja kwa Yesu. And I feel our teaching is about the second coming of Jesus. Kuja kwa Yesu kuchukua walio wake. The coming of Jesus to uplift his people. Kuja kwa Yesu kuchukua kanisa. To uplift his church. Amena. Amen. Kama gisi navyoandikwa katika Yohana 14 na verse ya 2 hadi ya 3. As it is written in John 14:2-3. Yesu alisema nimeenda kwa Baba kuandalia mahali. Jesus said, I'm going to my Father to prepare for you a place. Na nikisha kuanda nitarudi tena kuwachukua. And when I have prepared a place, I'll come back to uplift you. Ili mahali nilipo nanyi muwepo. That where I am, you may be also there. Amena. Amen. Amena. Amen. Alikuwa anaambia wanani hiyo? Whom he was talking to? Alikuwa anaambia waamini kama wewe. He was talking to the believers like you and me. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Kwa hiyo kila muamini ana ahadi Yesu atarudi. That's why every believer has got a promise that God has promised. Na kuja kutuchukua twende kukaa pamoja. That Jesus will come back and take us, uplift us. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Lakini tukigeuka katika usemi wa Yesu mwenyewe. But if we turn from his sight. Alisema katika Mathayo 7:21. He said in Matthew 7:21. Ni pale anasema. He said there. Si kila mtu anitaye Bwana Bwana ambaye atakayeingia katika ufalme wa Mungu. That not everybody that calls upon my name shall enter in the kingdom. Isipokuwa wale wanaofanya mapenzi yake. Only those who do my will. Sijui unaposikia neno hili wewe unafikiri nini? I don't know when you listen to such a word, what do you feel? Amena. Amen. Amena. Amen. Mimi naposikia neno hili, when I hear this, kwamba haiko kila mtu anayemuita Bwana Bwana atakayeingia mbinguni. There is not anyone who calls upon his name says Lord Lord. Kwa mimi ninaogopa. That will go to heaven, I fear. Kwa mimi nafikiri vitu mingi. And I think Lord. Kwa mimi naanza kumbuka na dhambi nishaka tubu nitubu tena. And even I begin thinking about my four sins that I committed to repent them again. Amen. Amen. Ni hivyo inanijia mimi katika roho yangu. That's how it comes into my heart. Naanza kuona kumbe kumtumikia Mungu kusimama hapa haiyatosha. Then I want to see that to work for Jesus to just stand up here is not enough. Ile kumuimbia haiyatosha. Singing for him is not enough. Ile kuingia kanisani haiyatosha. Attending meeting churches is not enough. Ile kumtolea chakumi na sadaka haiyatosha. Giving offerings and tithes is not enough. Ile kutoa unabii haiyatosha. Prophesying not enough. Ile kusema kwa lugha haiyatosha. Even talking in tongues is not enough. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen to that. Mimi ndani yangu huwa nafikiria. Me in the inner of me that I think. Lakini mwisho anasema isipokuwa wale wanaofanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni. But at the end he says only for those who do my will shall. Hao watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. And they are the ones who enter into the kingdom. Amen. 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 Amen.
Sikia neno hilo. Listen to this word. Sijui unasikia uzito wake uko je. I don't know what you feel when you what the weight we wait on this. Sote tunangoja kuja kwa Yesu. All of us we are waiting for the coming of Jesus. Tunangoja ili tuje tunyakuliwe. And we waiting for the rapture. Na nasema si wote watakaoingia isipokuwa wale wanaofanya mapenzi ya Baba. What he's saying is not all who shall enter, only those who do his will. Hili neno ni neno la kuumiza. This word is a shocking word. Ni neno la kila mtu kujifikiri. Anybody must think about it. Mimi ni Mkristo. I am a Christian. Je, nitaenda? So, shall I go? Amen. Shall I go? Nitaenda. Shall I go? Au nitakuwa katika wale watakaokataliwa. Oh, I will remain within those who will be rejected. Ni hapo unapaswa kujiweka kwenye balance. You may balance yourself. Fikiri. Think. Uliza moyo wako. Ask your heart. Na ujipime. And balance yourself. Na maneno ya Mungu yale unayojua. According to the words of the Lord that you know and you knew. Ujipime na maneno ya Mungu yale unayojua. Just measure yourself with the word of God that you know. Ujiweke kumuzani. Measure, put yourself on the measurement. Ujiulize je nitaenda wala mimi sitaenda. And then you ask yourself, will I go or will I not? Amen. Mm. Si mimi ninasema. Not me saying. Ni Bible inasema. The Bible saying. Na nikitaka kusema kweli usinichukie bure. When I want to say to talk the truth, don't just hate me. Kwa maana sitasema mawazo yangu, nitasema ni neno lililoandikwa. Because I will not say something out of the Bible, only what is written. Amen. Amen. Na tuangalie matendo ya wale hawataingia. Just let's look at the acts of those who shall never enter. Tuangalie matendo ya wale hawataingia. Let's look on their behavior. Na haitatoka mawazo yetu tuitoe ndani ya. And it shall not quit from our brain. Kwa maana wengi ni Wakristo waliokwisha kubatizwa. Because many they are Christians, those who are baptized. Lakini unakutana hawakukamilika vilivyo. But when you go to see, they are not that really Christian. Hawakuokoka kweli kweli. They are not saved even though they were baptized. Walibatizwa. They would have been baptized. Kanisani wanaenda. Church goers. Wengine ni wahubiri. Preachers. Wengine ni waimbaji. Singers. Wanafanya kazi yote kanisani. They are doing every day the church tasks. Lakini ukimpima na maneno ya Mungu nakutana iko pembeni. But when you go to measure the people with the word of the Lord, they are out. Amen. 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 Na ni watu namna hao ambao Yesu alisema haiko wote wataingia. There are the kind of people Jesus is saying are not going to enter. Haiko wote wataingia. Not they will not well. They will labda Yesu angesimama hapa. Perhaps is Jesus stood here. Alafu anaangalia hii mkutano. And he looked at this assembly. Na mwisho anachunguza ndani yao. And then he looks into the anakutana anaona matenga ndani yao. Then he sees some darkness in them. Alafu mwisho anasema haiko wote wako safi. And then at the end he said they are not all clean. Amen. Amen. Labda ni hivyo. Perhaps is that. Tuone matendo ya wale ambao Biblia inashuhudia hawataingia. We are going to look at the actions of those whom the Bible says they will not enter. Tanisamehe hapa tuna Swahili, tuna Kiingereza. You may for me here we have some prose, some languages. Angalia kama ni this is revelation and there yeah English eh? English yeah kidano iko hapa kidogo then kidogo kama hii na Swahili ziko hapa sema ile kama to Swahili hapa tukatia mtoto wa Swahili Bwana asifiwe sana. Amina. Tukiangalia pointi ya kwanza ni waongo hawataingia mbinguni. When we look at the Mosam. When we look at the first point, the Bible says liars shall not enter. Waongo hawataingia. Liars shall not enter. Na uongo ni dhambi inaingia kwa haraka sana ndani ya mwanadamu. And lies
enters, lies in the, quietly into the heart of the mother. And the others, they use lies as just jokes. Lakini ye neno la Mungu linasema muongo mbele ya Mungu amekushamtaja muongo. But the Bible says when you lie you are already a liar. Hata ingia. And you will not enter. Mungu atumie sana. May God forgive us. Ukiangalia Ufunuo 21 na verse 27. Looking at Revelation 21:27. Hapo inaonyesha wazi. The Bible shows widely. Na ndani yake hakutaingia chochote kilicho kichafu wala yeye afanyaye machukizo na uongo. And the Bible says there shall not enter anyone, no one of those who do abomination or lie. Machukizo na uongo. And those who do abomination or lie. Kumbuka mara ngapi unakamata uongo kama kitu cha kucheza nacho. Try to imagine how many times do you take lies like something, a tool to play with. Kama vile mizaa. Like lies, like. Alafu unatumia uongo. And you are just using lies. Na unapoitumia haukumbuki wala haushituki kama umefanya dhambi. And when you are using lies, you are not remembering that is a sin. Haukamati kama umefanya dhambi. You are not taking it as a sin. Unakamata kama tu kawaida. You take it as normal. Na Biblia inakuambia. And the Bible says, hautaingia. We will not enter. Amen. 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 Hautaingia. We will not enter. Ni lazima ujiangalie. You must look into yourself. Fundisho letu tuangalie matendo ya wale wenye hawataingia. And our theme we are going to deal with is to look into the actions of those who will never enter. Mungu atumie sana. Amen. Amen. Na katika Wakolosai neno la Mungu linasema hivi. Colossians sura 3 na verse ya 9 hadi 10. Colossians 3:9-10. Hapo neno la Mungu linasema hivi. Msiambiane uongo kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Amen. Lie not one to another, seeing that ye have put off the old man with his deeds. Amen. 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 Na verse ya 10 nasema, mukivaa utu mpya, unaofananishwa, mukivaa utu mpya, unaofanywa upya, upate kufahamu, sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Amen. And the verse 10 says, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created this man. Amen. Amen. Namna gani tutakuwa wapya? How shall we become new? Uliishi maisha ya upagani? You lived a pagan life. Ukaja kanisani. And you came to church. Ukaamini Yesu. And you believed Jesus. Uligeuka kuwa mpya namna gani? And then you turn into new creation. How? Namna gani uligeuka mpya? How did you turn to be new? Amen. Amen. Hapo kumbuka hilo neno. Remember that. Namna gani uligeuka kuwa mpya? How did you turn to new? Namna gani uligeuka uliacha uongo kawa mpya? How did you live lies? Ni pale ulisikia neno la Mungu. Is at the time where you heard the word of God. Ukajiona kwamba haustahili. And you saw you were not worthy. Ukaiacha. And you put it aside. Ukageuka. And you turned back. Ukawa mpya. And you became new. Amen. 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 Lakini but haujakuwa mpya. You are not new. Uongo ni ule ule. Because you are still lying. Ungali vile vile. Because you are still the same. Unaingia na dhambi na kurudi nazo. You enter into the new creation. Maneno ya yote inapita pembeni. And all the words of the Lord is going as haikugeuzi hata. It's not changing your heart. Uko mpya namna gani? And how can you be new? Amen. Uko mpya namna gani? How are you new when you are still in such a life? Mungu atumie sana. May God forgive us. Amen. Amen. Lakini neno nakuambia tusiambiane uongo tena.
But the word says we don't lie to each other. Kwa maana tumeuvua utu wa kale. Because we have removed the old man. Na kupokea utu. And we have received the new creation. Bwana asifiwe sana. Amen. Nani hawa wataingia mbinguni? And there are the ones those who will. Lakini uongo waongo. But the liars hawataingia. They will not. Point ya pili tunaona hapa. And the second point it is to steal. Wizi hawataingia mbinguni. Robbers shall not enter in the heaven. Hata ufanye nini? Even though you do anything. Hata unaimba. Even though you sing. Hata unaingia kanisani. Even though you go to church. Hata unatoa unabii. Even though you prophesy. Si mimi ninasema. Not me saying. Ni neno la Mungu. Only the word of God saying. Ni neno la Mungu. Only the word of God. Wizi hataingia mbinguni. Robbers shall not enter. Soma wa Korinto wa kwanza. Read 1 Corinthians sura 6 na verse ya 10 na verse ya 10 chapter 6 9 10 1 Corinthians 6 9 to 10 yeah hapa tunaweza kuanza kenda we'll begin from 9 1 Corinthians chapter 6 verse 9 yeah hadi 10 the Bible says no ye know that the unrighteous shall not inherit the kingdom of the Lord. Be not deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor effeminates, nor abusers of themselves with mankind. 10. Nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, no exhortationers shall inherit the kingdom of the Almighty God. Amen. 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 Hapa wanataja makosa yetu yote ambayo tunayafanya. Here the Bible is trying to enumerate the bad deeds that we do. Tuko kwenye point ya pili inayozungumza kwa ajili ya wizi. We are on the second point that says talks about wala wezi hawataingia ufalme wa Mungu. About robbery and those who steal we shall not enter the kingdom of the Lord. Amen. Amen. Na katika hili neno wizi and within the word robbing tunakutana hata wale wasiotoa cha 10 kwa Mungu wanaitwa wezi. And we can see the scripture states that even those who do not give pay their tithes. Amen. They shall not enter. Ukiangalia katika Malaki 3 na verse ya 8 hadi 11. If you look into Malachi 3:8-11, utakutana neno linasema hivi. You will find this word. Je, mwanadamu anaweza kumuiba Mungu? Will a human being rob God? Lakini nyinyi mnaniibia. Mchunge watoto ndio. Ukamate watoto wasizunguke zunguke. But you are robbing me. Na kwa ajili ya hiyo. And because of that, mumelaaniwa kwa laana. You have been cursed. Mungu aturumie sana. May God forgive us. Amen. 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 Si yule tu anayeiba sokoni ndiye mwizi. It's not only the one robbing. Si yule tu in the market. Anayebomoa duka ndiye mwizi. Not the one demolishing. Na katika kuiba sikusema kwa juu uliiba shindano wewe hakuna kitu. And it's not that you saved a needle that you did not do anything, it was just wewe video. Tu ni mwizi. But you are also a thief. Amen. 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 Na hapa katika Biblia and here into the Bible inasema hata kwa wewe mtumishi wa Mungu kanisani. The Bible says also to you a man of God na kwa wewe mwimbaji kanisani. And to you who is singing also in the church. Unaweza kuwa mwizi na muiba Mungu. Can you also be a robber and you rob God? Unamuiba cha 10 chako. You may be a church goer but if you are not also robbing God with your tithe. Na Biblia inasema hivi. You are also robbing God. Umelaaniwa kwa laana. And the Bible is saying you are cursed. Amen. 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 Amen.
Je hapa huyu atapita kuingia mbinguni? Do you try to think the robbers of time when this man go to heaven? Nauliza nani atanipa jibu? Can one of you answer this? Tujifariji kwanza tuseme ndio. Can we give be first ourselves heart and say yes? Tujifariji kwanza tuseme ndio. Can we comfort ourselves and say first yes? Alafu soma hiyo verse kwa lugha yako. And then you read in your own language this verse what it says. Utaona kwamba lile neno Yesu alisema si wote watakaoingia ni. And you will see this particular word Jesus said that they will not enter. Amen. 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 Angalia Kumbukumbu la Torati 14 na verse 22. Look in Deuteronomy 14:22. Soma hapo inasema nini? Deuteronomy 14:22. Unahitaji mwenye kula mwenye kuwa kule chini wanaweza kusoma. And those who are there, over there they can begin. Iko hapo kwenye karatasi Deuteronomy 14 na verse 22. Na mbili kwenye karatasi pointi ya pili angalia. Deuteronomy 14:22 please. Those who have got it they can begin reading. Tunasoma. Deuteronomy 14. If you are there or we read. You want to usiache kutoa zaka ya fungo la 10 katika maongeo yote ya mbegu zako. Ya tokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Amen. Amen. The Bible says in 22, be sure to set aside a tenth of all that your field produce each year. Amen. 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 Hii ni neno kutoka Mungu mwenyewe. This is only a word, the word from anaambia watu wake. God himself is talking to those who believe in him. Wale wanaopenda kubadilika. Those who want to change. Ikiwa walikuwa hawamtolei Mungu. If they do not give to the Lord. Hawakujua ile. If they do not get they did not know this. Mungu amekwisha kusema. But God has already spoken. Wanapasha kubadilika. They must change. Na kumtolea. And they must give to the Lord. Amen. Amen. Wanasema kwa usiache kutoa fungu la 10. The Bible says don't stop giving. Katika mafanikio ya shamba lako mwaka kwa mwaka. In your production from your field every year. Umtolee Mungu. You have to give your tenth. Amen. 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 Sasa wale wasioitika maneno ya Mungu. Wale wasiotimiza maneno ya Mungu. Now those who do not fulfill the word of God. Tutasema walishaga badilika. Shall we say they have already changed? Shall we say that? They have hapana. The answer is no. Wangali vile vile. Because they are still robbing. Au labda hawajasikia hili neno. And they have never heard about this may perhaps. Au walisikia wakalias. Perhaps they have heard about this and they just rebelled. Amen. Amen. Walilisikia wakaliasi. And they heard about it but they rebelled against it. Wataingiaje mbinguni? How will they enter into the kingdom? Sema amen. Amen. Say amen. Sema amen. Say amen. Kama ulikuja kusikia maneno ya Mungu ndio hii. If you came to listen to the word of God, to the word